Ni aje bro, job vipi? Shida tupu mzee. Imagine, insurance yangu inexpire kesho. Na siwezi fika bei, makarau pia wako kila mahali. Ai wewe, si Momentum Credit wakusort kulipa. Utapata hiyo sticker hata before siku iishe. Sticker bam, malipo baadaye. Alafu kulipa je? Utalipa kila mwezi mdogo mdogo. Imagine uko na 11 months za kuilipia. Sio utawezana. Eh? Ama vipi? Hiyo nitawezana bro. Thanks sana. Itabidi nimewachapia. Kusema ukweli, kubai insurance ya boda ama tuktuk yako si cheap. Momentum Credit itakusort na sticker ya mwaka. Malipo ni mosmos. Wana deliver same day. Bonyeza *674#. Upate quote yako sahihi. Hakuna haja ya kukosa business juu ya insurance. Bonyeza *674#. Upate quote yako sahihi. With Momentum Credit, hautatambua stress ya kuget insurance sticker saa zile hauna cash. Call 0709-434-000 ama bonyeza *674# upate quote yako sahihi. Sticker pop, lipa mosmos. Momentum Credit, expanding your possibilities.